Jambo Christelle Fitri, mpendwa msikilizaji, jambo, karibu kufuata matangazo tuliokuandalia kwa siku ya leo. Kwanza habari zenyewe kwa ufupi. Hospitali kuu ya serikali mjini Bunia yapewa msaada ya vifaa vya kujikinga kwa upekee dhidi ya maambukizi ya janga la Ebola. Ni msaada toka jeshi la usalama ya asili ya Bangladesh iliyopokelewa na kiongozi wa hospitali hii. Na jeshi la taifa FARDC walituangana na wanamgambo wa kikundi cha wazalendo mtaani Lubuntu, jimboni Maniema, ikisababisha watu 6 kuharibiwa maisha na wakaaji kuhama makwao. Lakini pia huko Mjimai jambo lisilo la kawaida yaanza kuonekana, ikiwa vijana wanaosafisha magari waonekana kwa nafasi nyingi kunako barabara. Haya na mengine takujia punde tu kwa urefu. Mpendwa msikilizaji, kaa nasi. Leo ni siku ya pili, tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka tuliomo. Tufungue matangazo yetu jimboni Ituri, ambapo tumeharifiwa kwamba kituo cha matibabu ya serikali ya Bunia ilipokea hii Jumapili vifaa vya kutosha vya kujikinga. Ni msaada kutoka jeshi ya usalama ya asili ya Bangladesh ya tume la MONUSCO, msaada inayolenga kupambana na janga la Ebola inayovuruga tangu majuma kadhaa sasa mji wa Bunia, makao makuu ya jimbo la Ituri. Miongoni mwa vifaa vile hupatikana sawa vile dawa ya kusafisha mikono, masanduku ya glavu, majozi, makapuni ya sabuni na jeli za alcohol. Ni kiongozi msimamizi wa hospitali kuu ya serikali wa mji wa Bunia, Daktari John Katabuka, aliyepokea vifaa vile, akisema kwamba msaada huo wa tume la MONUSCO itachangia sana kwa kupunguza maambukizi kwa waganga. Daktari Katabuka alichukua fursa kama na hii kwa kuwasihi wafadhili wengine wa mataifa na kimataifa kuchangia ili kuweka kando janga lile ambao tayari amerikodi wahanga wengi jimboni Ituri. Daktari John Katabuka alizungumza na Martial Kizabiamungu. Msaada huu ni muhimu sana kwa wafanyakazi wa afya ambao wanapashwa kupokea kesi zinazokuwa za ugonjwa wa Ebola. Wanahitaji vifaa vya kuwakinga katika kituo cha matibabu cha Ebola, bali pia kwenye mapokezi tayari watakuwa na vifaa vya ukinga, kwa sababu unajua nini, mlipuko huu wa Ebola umetushangaza tulipokuwa hatujitaraji. Kazi ya kwanza ambayo ilishughulishwa wagonjwa haikuweza kujua kuwa ilikuwa mlipuko huu wa Ebola. Kisha hapa mumeona madaktari wakifa wakijaribu kuitibu wagonjwa. Kwa vifaa hivi tutaendelea hata kidogo kupiganisha ugonjwa huu na kuhakikisha huduma bora kwa wagonjwa, lakini pia kulinda wafanyakazi wa afya wenye kuwa kumstari wa mbele. Kwa ukarasa huo tu ya afya, tukizungumzia kupambana na janga la Ebola, jimboni Kivu ya Kaskazini, makanisa waanza kuchangamkia shughuli hii. Kunako makanisa nyingi vifaa vya kusafisha mikono kwa maji mengi na vipimo vya joto vyatumiziwa. Huko kunako makanisa mamoja heshima ya kutengwa kwa mita moja kanisani yaheshimiwa pia kabisa. Kuna pia makanisa mengine ambao kwa kuepuka msongamano wameamua kugawanya vipindi vya ibada. Ni sawa pia kunako kanisa la Waadventista ya Madrandele, kama atueleza hapa anayehusika na maendeleo kanisani Jacques Mieri tulipozungumza naye. Tumeunda ndani ya makanisa mbalimbali ekipe ya riposte juu ya Ebola, na ukiingia kanisani utakuta kiti ambayo ilikuwa na prendre 9 personnes tumereduire ya 4 juu ya kurespekte kwanza etape ya kwanza ya distanciation ya 1 metre pour éviter les contacts, na mbele mtu aweze kuingia ndani ya concession ambao tunaita mashemash madiacre wiko mini na appareil thermoflash kumezire temperature mais aussi na kurequérir ma information juu ya wageni wenye wanatotokelea, kujua wenye wanatokea ndani ya mazone zenye zikuwa riske na zone zenye hazikuwa riske, na kuangalia giza ya kuongoza wale wageni ndani ya kanisa na wiko na place yao specifique. Katika ibada mbele ya mhubiri ashimami ili atoe neno, tuko na mweko charge na departement ya sante, tuko na wa IT wawili, wanganga wawili ambao wiko na 15 minutes juu ya sensibilisation na kuambia watu gizi ugonjwa iko na ugonjwa inaua, na wakati mkristo anaweza resiste ama kuleta intox ama masemi fulani kusema ugonjwa haiko, anahatarisha community yote na nafrene kazi ya evangelization. Na utajua pia kwamba nyakati za kipwa yaanja kuandamana kunako mji mkuu wa nchi, ikishindikizwa na vumbi, pia hewa tulivu kwa nyakati za usiku, lakini pia magonjwa ya mafafa, kifua kikuu, kikohozi,
pneumonia na hasa mashambulizi ya pumuzi yahatarisha familia nyingi, hasa watoto na wazee. Madaktari wanawashauria wakaaji kuchukua hatua za ukingo ili kupunguza hatari zinazohusiana na kipindi hiki cha hali ya hewa, alisema Daktari Clarisse Kapinga, aliyekumbusha tabia nzuri inayopaswa kuigwa na inayopaswa kwa wakaaji kwa muda huo. Ikiwa kama hali haitulie, sherti kuonana na daktari. Kama nilitanguliza na kusema, huko jimboni Maniema hali tulivu yameripotiwa hii Jumatatu Palubutu. Huko weekend uliopita watu 6 waliharibiwa maisha, watu wengi walijeruhiwa, lakini pia wakaaji walihama makazi zao. Hali hii yatokana tu na matwangano yaliyozuka kati ya wazalendo wanaomtii akina Alfani Bukuyu na jeshi la taifa FARDC. Habari tunazo ni kwamba wazalendo hawa kisha kujipenyeza tarafani Lubutu walijaribu kuingilia kunako duka la silaha la jeshi, ila hawakufaulu. Kisha kushindwa kwao, walifyatua masasi pasipo utaratibu iliyosababisha watu kuharibiwa maisha na wengine kujeruhiwa. Toka pande zote vilio vinasikika ili kurejeshwe uwepo wa serikali kwa maeneo yale. Na jimboni Tanganyika, zaidi ya wakongomani 500 waliokuwa wakiishi katika nchi jirani ya Zambi kunako kambi ya wakimbizi ya Matampala walirudishwa nchini DRC kupitia mtaa wa Pweto. Shirika la Umoja la Mataifa inayoshughulikia wakimbizi ICR yasema kwamba msafara wa mwisho iliyowaleta ilifika Ijumaa. Kiongozi wa ICR kwa maeneo ya Grakatanga asema kwamba kazi huo yalingana tu na matakwa ya wakimbizi hawa kwa kurudi makwao. Pole Munanga atuarifu zaidi. Kurejeshwa kwa kutaka kwao pekee kwa wakimbizi wa Kongo waliokuwa wakiishi Zambia ni mchakato ulioanza mwezi wa Mei uliopita kulingana na HCR. Msafara wa kwanza uliwasili katika kituo cha usafiri katika eneo la Pweto kumwezi wa Mei tarehe 21 na wa pili ulikuwa Mei tarehe 27, na msafara wa tatu wa wakimbizi kutoka Zambia uliwasili DRC siku ya 5 iliyopita tarehe 5 Juni. Kwa jumla jamaa 184 inayohesabiwa zaidi ya watu 500 tayari imerejeshwa makwao na mchakato inaendelea, HCR ina ripoti. Mkuu wa ujumbe mdogo wa HCR huko Grand Katanga, Kati Daniel Moni, usema kwamba kila mkimbizi anapokea pesa kabla yake kurejea eneo lake la asili, na anaongeza kuwa wengi wa wakimbizi hao ni wale waliokimbia ukatili uliofanywa na wanamgambo wa Bakatakatanga mwaka wa 2017 katika maeneo mbalimbali ya Grand Katanga. Toka Lubumbashi, Pole Munanga, Radio Okapi. Kwa habari ya siasa, kongamano la makanisa za Kikristo nchini Kongo maarufu SSA yadhani kwamba mipangilio yeyote ya kubadili katiba katika hali ambalo nchi inayopitia sasa yabidi kujibia kwa hitaji maalum ya majadiliano ya kitaifa ya utulivu na ya namna ya kipekee. Hii ni yaliyosemeka kunako kipindi cha 66 ya mkusanyiko ya viongozi wa kongamano la makanisa la Kikristo mjini Kinshasa hii Jumapili. Kwa upande mwingine, kongamano la makanisa za Kikristo SSA yawalika wafanya siasa kutoa kwanza kabisa thamani kwa kikao cha majadiliano ya uhuru kabla kwa kugusia masuala ya kugeuzwa kwa katiba, alisema mchungaji Dominique Mukanya, katibu mkuu nchini wa SSA. Na huko Mbujimai nilitanguliza pia na kusema jimboni Kasai ya Mashariki, jambo lisilo la kawaida yaanza kuvutia angalisho ya wapitaji, hasa watembeza pikipiki, yani wavulana wanaonekana pembezoni mwa barabara wakijihusisha na usafisha magari ikiwa zamani hawakuweko. Maswali ya zuka pande zote kujua kama ni changamoto kiuchumi wala ukosefu ya kuwashughulikia vijana. Ripoti ya Esther Ndalafina katika usomi ya Florence Kizalunga. Kwenye barabara ya Katedrale mita chache kutoka mzunguko wa Uhuru, jeti za dawa ya kunyunyuzia maji, matambara na vijana wanafanya nzongo kuzunguka magari. Wakati mwingine kuna 2, wakati mwingine 3, kila mmoja ana jukumu maalumu. Vijana hawa wanatumia viosha shinikizo mpya kabisa, ndoo na sabuni za viwandani. Mpango wao wamefanya kando ya barabara bila makazi au mitambo ya kudumu. Adolphe Kabwekela anasema alipata njia ya haraka ya kulipa masomo yake. Waendeshaji pikipiki na wamiliki wa magari sasa wanatumia fursa ya kukidiri kwa mitambo ya kuosha magari, kwani bei imekuwa rahisi kujadiliwa kuliko wakati jiji lilikuwa na sehemu chache tu zilizo na maeneo 5
maneno tu, lakini nyuma ya ustadi huu maswali kadhaa yanaibuka, ikiwa ni pamoja na uvamizi wa fujo wa nafasi za umma na uharibifu unaowezekana kwa barabara zilizojengwa hivi karibuni, kama alivyonena Joseph Kanyana. Baadhi ya waangalizi bila shaka wanatoa wito wa kuwepo kwa udhibiti ili kuhifadhi nafasi ya umma na usalama wa mtumiaji. Naam, sasa fuateni kipindi chetu cha pili ya matangazo yetu ya siku ya leo na Biro Zaliza Wadi. Radio Okapi. Invité en Swahili. Leo tunampokea mwakilishi wa shirikisho la wanawake ajili ya amani na usalama jimboni Kivu Kaskazini. Bi Rachel Mululu anazungumza kuhusu utetezi wa shirika lake kwa ajili ya kurejesha amani pamoja na kuhusika kwa wawakilishi wake katika mchakato wa kisiasa unaoendelea kati ya serikali ya Kongo, serikali ya Rwanda na AFC M23. Kuhusu swala hili, wamama hawa walituma barua ya utetezi mwanzoni mwa mwezi huu kwa rais wa DRC, kwa MONUSCO na kwa wahusika mbalimbali wanaochangia katika juhudi za amani. Rachel Mululu ahujiana hapa na Bernard Nyangi. Mama Rachel Mululu, jambo. Jambo sana baba journalist. Kitu gani kinapatikana katika hiyo barua? Tunaandikia viongozi, waongozi wa MONUSCO, tunaandikia waongozi wa CIRGL, tunaandikia pia waongozi wa OCHA kufatana na uutu wa watu, zaidi sana wale wakimbizi wa vita wenye walirudia makwao, wanaishi ndani ya hali isiyo nzuri, zaidi sana wa mama na watoto. Pia tuliandikia viongozi vya ngazi za juu wa nchi yetu, kwa sababu amani inaangalia kwanza guvernema yetu. Waangalie namna gani mwanamke anapaswa husika na amani na usalama. Si wengine watenda tutetea, wengine wanaume kimaendeleo wanasema kinyo unafanya bila mimi unakifanya zidi yangu. Ni kusema wanawake walipenda ile manoti de plaidoyer zetu hama mabarua, tukiomba waongozi hao, tunapenda wanamke wapatikane popote kwenye tunatafuta au kwenye wao wanatafuta amani na usalama. Hiyo kwa nini? Ndani ya vibarua mnakuwa pia mapendekezo ama recommendation. Tunaonesha magumu yenye inaendelea kutesa raia, zaidi sana wa mama, hata wa baba, hata watoto kwa jumla. Wengi leo wanateseka, mauaji haiishi. Budongo ya Kongo inaendelea kumwangikia damu, zaidi sana damu yenye haina makosa. Tunapenda sisi wa mama tuende pale tusikilize nini wanapanga. Wakikamata makoro ama vipengele wanaandika ndani nini. Pengine tukikuwa na wamama wengi wanazunguruka meza ya amani na tutapata amani. Mnajiadrese kwa MONUSCO, mnajiadrese kwa OCHA, kwa rais wa nchi. Ni kibarua kimoja tu ama muligawanya kila moja anakuwa na script yake katika hiyo barua? Asanti sana. Kibarua hiko ni kimoja kufatana na lengo. Lengo letu kwa jumla ni kuhusu mwanamke ausike pia akuwe kwenye meza ya amani. Kwenye wanaume wako natafutia amani, wanawake wakuwe nao pale, wapane mawazo yao. Sababu sisi wanamke tunakuwa kando kando wenye kuteseka kila wakati. Sasa tofauti ni gani ndani ya vibarua? Tofauti ni kwamba kunakuwa mapendekezo mbalimbali ama recommendation yenye tunaandikia guvernema yetu, kwa sababu guvernema yetu abo njoba ba responsable numero 1. Wakati tunaambia guvernema yetu ishikaze kwa kuproteger wa civile, washikaze kukinga raia, washikaze kumaliza vita. Wakati tunaenda kwenye waongozi wa MONUSCO tukiwaambia tunasikia seselefe, lakini hakuna hata mabadiliko, matata inaendelea. Tunawaambia waangalie kwa mwisho kuna nini. Kuna kwa makoro mingi, baada ya sinyatire tunasikia tena kuna kuwa vita. Na wenye kuteseka zaidi sana ni wanani? Ni wakaaji, zaidi sana wa mama, watoto, hata wa baba, hata vijana. Ndio maana tunasema wamama tunaomba ndani ya vibarua vyetu hivi ama plaidoyer, wamama wakuwe kwenye meza ya amani, wakiendelesha pia kufuatilia suivi evaluation binafikia wapi kusudi tupate amani yenye kudumu. Kulikuwa hata recommendation kubwa yenye wamama walisema ingiliwezekana basi OCHA usika na uutu wapime angalia pia kimaendeleo. Tusishie tu katika urgence ni mzuri, lakini tuanje angalia maendeleo, tukianja fikiria kwanza amani yenye kudumu. Na sasa kiisha hiyo kutuma hiyo barua,
ni kipi ambacho mnapangilia kufanya? Kisha kutuma mabarua, tunapangilia mipango mingi sana, kwa sababu tuko natuma barua na tunatuma pia plan d'action ya Synergie Femme et Sécurité, yaani kusema kazi gani tunafanya na tutafanya mwaka mzima. Pia tunakuwa na chombo chenye tunakamatishia hako ni resolution 1325, kwa sababu tukiangalia kipengele ama nguzo ama pilie ya participation pale kunakuwa makazi mbalimbali, kuhimiza wamama, kuangalia namna gani wamama wanaweza zogelea meza ya amani, kufanya suivi evaluation, tutaendelea kufuatilia. Tukiangalia mu niveau ya prevention, wamama wengi na protection, wamama wanaenda kushamba wanabakwa, nini tutafanya? Wamama wananyanganywa hata nafasi zao, wamama wanakuwa na mashida mbalimbali. Ile yote ni makazi mbalimbali tutaendelea kufanya. Rachel Mululu, shukrani. Shukrani sana baba journalist, na Mungu awabariki. Radio Okapi, dossier en Swahili. Kupona kwa wagonjwa kadhaa wa Ebola huko Bunia kunatoa matumaini mapya katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu mkali. Watu hawa walionusurika walipokea vyeti vyao vya kuachiliwa kutoka kituo cha tiba cha Ebola cha Nyakunde, ishara yenye nguvu inayokumbusha kuwa ugonjwa huu unaweza kupona wakati matibabu yanapoanzishwa mapema. Zaidi ya hafla hii, viongozi wa afya wanataka watu hawa waliopona wachangie kikamilifu katika kampeni za uhimizaji wa wakaaji. Mengi katika ripoti ya Jean-Claude Lokidile. Zaidi ya umuhimu wa ishara hiyo, tukio hili linakumbusha kwamba kupewa matibabu haraka unaongeza uwezekano wa kupona na kuendelea kuishi. Miongoni mwa watu waliotangazwa kuwa wamepona wapo wanaume na wanawake ambao walikabiliana moja kwa moja na ugonjwa huo wa hatari. Leo hii wao ni washuhuda muhimu kwa jamii ambazo mara nyingi kukataa kukubali kama ugonjwa huo yupo kweli. Mika Makati ni mmoja wao. Effectivement nilikuwa testé positif nyuma 10 jours ya hospitalisation, nikakuwa testé positif da ugonjwa ile Ebola. Merci, nikapata matunzo na ni jambo la kushukuru, ni neema ya Mungu, kwani kwa neema kabisa, kwani ile ugonjwa iko na beba watu mingi sana. Kwa uongozi wa afya waliokuwa leo hai ni mabalozi muhimu wa uhamasishaji jamii. Ushuhuda wao unaweza kusaidia watu wenye kutambua dalili za ugonjwa huo kutafuta huduma za afya mapema. Huyu ni Dieudonné Mwamba, mkurugenzi mkuu wa Institut National de Santé Publique. Donc je vais vouloir terminer ma rete par ici. Nakomesha misemi yangu nikiwasihi muwe sasa washahidi mkishuhudia ugonjwa yaliyowafikia. Sasa watu watawasogelea juu ya kuelewa kama kweli mumepata uponyaji. Mtawaambia kwamba mara hapo mnapoona dalili za ugonjwa huo, haraka endeni kwenye kituo cha afya kwa kupewa matibabu na kuna bahati ya kupewa uponyaji. Kauli hiyo pia unaungwa mkono na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani OMS, Daktari Tedros. Kwa mujibu wake, ushuhuda wa walioondoka leo hospitalini unaonyesha wazi kwamba Ebola unaweza kutibika na kushindwa endapo wagonjwa watafikishwa mapema katika vituo vya afya na kupata huduma kwa wakati. Ombi langu kwa jamii, kama mumeshindikizwa haraka kwenye kituo cha afya na mkiheshimu kanuni za waganga, kumbe unaweza kuponyeshwa na ugonjwa wa Ebola. Tunatupatia imani kwamba ugonjwa hiyo kweli tunaweza kuikomesha. Huo ndio ujumbe langu kubwa. Viongozi wa afya wanatoa wito kwa jamii kuendelea kuwa macho dhidi ya dalili za ugonjwa huu na kushirikiana kikamilifu katika juhudi za kuizuia. Pia zinategemea mchango wa waliopona katika juhudi ya kusambaza ujumbe wa kinga. Toka Bunya, naitwa Jean-Claude Luki Dile, Radio Okapi. Na hii itakuwa ni mwisho wa matangazo yetu. Mpendwa msikilizaji, asante kututegea sikio. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo.
Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na wajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuzanishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Grounds.